atu ekirema edere ogo kumashinani. Nemwanyita agenda hiyo. Nemwazinyita. Lakini kwa hivi sasa, munakumbuka mimi nilikuwa chief whip, si ndio? Nikaandikia president barua, akanirusha nje. Nilimwambia kwamba kitendawili ataenda nyumbani. Badala nisikie, nilipomwambia BBI itaanguka, sianirushe nje. Sasa basi mimi namuelezea rais wakiwa na Raila Odinga, nitaandika barua August na itakuwa inasema hivi: Ruto atashinda Raila Odinga. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Raila ataenda nyumbani. Aende. Aende. Wangapi wanasema aende nyumbani? Thank you.